Ebwane, karibu sana. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kusalama button chini ya video uliponika subscribe. Leo tunaenda kujifunza ni jinsi gani tunaweza tukapata viewers wengi, tunaweza tukapata subscriber wengi kupitia video zetu ambazo tunaupload YouTube. Unaweza kukuta video ni mzuri lakini haina subscriber wengi, haina viewers wengi. Sasa leo tunaenda kuboost subscriber, tunaenda kuboost viewers. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuwa na tag you ama you tag Swahili English. Kwa hiyo Swahili English tunalichukua ili kwa sababu fulani, na pia utag tunaichukua kwa sababu fulani. Kwanza tuende kwenye utag ama tag you. Utaingia hapa. Sasa hapa utaenda kukopi maneno ambayo ukipakia kwenye channel yako, basi moja kwa moja kabisa channel yako itapata viewers wengi. Kwa hiyo ukishaingia katika hii utag, utaenda sehemu ya kusearch. Kwa mfano YouTube. Utacheck. Utakutana na hizi keyword. Kwa hiyo utakuwa unazikopi. Ukishazikopi, basi utarudi utaenda kwenye Swahili English hii application inapatikana Play Store na pia YouTag inapatikana Play Store. Kwa hiyo utagusa. Ukishagusa sasa utaenda kuyapaste haya maandishi. Utapaste. Umeona? Ukishapaste utaweka hii comma. Baada ya hapo utarudi tena, utaenda kwenye hii utag ilimadi ukazichukue hizi keyword tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo utaingia utasearch tena, kwa mfano movie, utakopi. Ukisha copy utaenda kuya paste, na ili kuogopa labda haya maneno yasije yakawa design moja, kwa unaweza ukawa unayachanganya ili madi asifanane. Yes, kama hivyo. Kwa hiyo sasa nimekuambia uchukue hii kwa sababu gani? Nimekuambia uchukue hii kwa sababu una uwezo ukaandika na ukakata hivi, alafu karudi tena yale maandishi ukakuta. Lakini application zingine kwa mfano inabidi usave ndipo ukachukue keyword zingine, lakini sasa ile kusave una edit una save ile kwangu mimi naona usumbufu, na ndio maana nimechukua hii. Pia hii natumia kuandika script nyingi. Kwa hiyo kitu unachofanya sasa, hizi ni keyword ambazo unatakiwa uweke katika channel yako ya YouTube, natakiwa uweke sehemu ya description, nadhani utakuwa unaifahamu, na kama uifahamu ngoja nikakuonyeshe. Kwa hiyo utakopi tena. Ukisha copy utaenda kwenye YouTube studio, utaenda kuitafuta ile video sasa ambayo umiweka private, unataka uiupload muda sio mrefu. Kwa hiyo kabla sija kuonyesha hiyo sehemu, kwanza nitakuonyesha uthibitisho wa hii ya kuboost ama kuboost hizi viewers. Una boost vipi? Kwa mfano unavyoona hapo, hii video mafanikio yake yamepata mafanikio makubwa, yametokana kwenye YouTube search masaa 48. Ukiingia kwenye hapa utakutana ipo nafasi ya pili YouTube search. Ukiingia ya tatu utakutana Google search, utakutana na Yahoo search. Ina maana ukijumlisha hapo utakuja kugundua kabisa kwamba YouTube search unapata viewers wengi sana, na kama jinsi unavyoona hapa pia hapa video yangu imepatikana kwa watu wengi sana. Movies kama jinsi unavyoona imepatikana kwa watu ambao walio search. Kwa mfano kama unaanzisha channel yako ni mpya kabisa, ukawa unaziweka hizi keyword, basi utakuwa unafanikiwa. Na ushahidi wapo, ukiklik hapa sehemu yenye peni utakutana na jinsi nilivyoziweka hizi. Unaziona ziko 1000, 3000, na hapo kuna option za 5000. Kwa hiyo utachofanya utazipaste. Ukishazipaste hapa moja kwa moja sasa utaenda kupromote video yako. Ina maana mtu akisearch ulivyoandika wewe, moja kwa moja video yako ataiona. Kama itakuwa ya 4, ya kwanza, ya pili, ya 10, 20, lazima kwenye trending video yako itakuwa inapatikana. Mwisho siku utapata impression kubwa, mwisho siku unaweza ukapata viewers wengi na subscriber wengi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa kuhusiana na hii issue. Kwa mfano ukiingia kwenye category hapo utakuta pia nimekuwekea hizi
hizi tags. Hizi zinasaidia sana kupromote channel yako. Nadhani utakuwa unaona vizuri. Hizi zinakuwa zina promote sana channel yako, utapata viewers wengi sana ukiwa unazitumia hizi keyword. Na hizi wameweka kwa maana ili kumrahisishia mtu yule ambaye ataingia katika channel yako kuweza, yani mtu akisearch azipate video zako kwa wepesi. Unamrahisishia yule subscriber wako ama mtu ambaye anahitaji ambaye atakuwa subscriber wako baadaye kuweza kupata kwa wepesi. Nadhani hapo utakuwa umeshanielewa kuhusiana na kuboost viewers. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, pia unaweza ukalike ama unaweza ukacomment. Pia unaweza ukashare kama utapenda video hii. Asanteni sana.